Bongo Movie tumeinuka sasa hivi, tunanyanyuka kwa speed ya jeti. Kuna kitu kinaitwa Nyara Movie ya Nyara The Kidnapping. Iko Nilipe kwenye application ya Nilipe. Ingia download application yako pale ya Nilipe. Chagua Nilipe TV. Unapakua hiyo movie yako pale. Movie ni kali. Kama shows niga na jeni nakata. Unakutana na Orozi Ndauka inakata. Inakubali unapata maburudani. Jilampe. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuondolea stress zote za Januari. Unazijua stress za Januari? Umeshapata ada? Na sijaenda shule niko na baba. Babu.